Mambo vipi wafuatiliaji na wadau wa chaneli yetu ya Bongo Money? Leo tutaenda kuzungumza aina ya hapu ambazo zinaweza zikakupa hela kwa njia ya kujibu maswali ya survey katika simu yako, na unapata mpaka dola 200 hadi dola 500 kwa kujibu tu maswali ambayo ni ya survey. Kama ni mara ya kwanza unaingia kwenye hapu yetu, basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa na ili uweze kupata kila notification ambayo inakuja kuhusu michongo ya kupata hela kupitia mtandao au kupitia simu yako ya mkononi au kupitia laptop. Kikubwa tu ili uweze kupata maujanja kama haya, subscribe hapo chini ili tuende kwenda sawa. Bila kupoteza muda, leo tutaenda kuangalia app ya kwanza kabisa ambayo inajihusisha na mambo ya utafiti, yani survey, na inaweza kukupa pesa kwa kujibu tu maswali ambayo utakuwa unapewa, lakini pia kwa kualika na watu ambao utakuwa unapewa. App hii ambayo tunataka kuizungumza leo inaitwa Survey Junkie. Survey Junkie ni moja kati ya program kubwa sana na maarufu inayofanya uchunguzi au utafiti kutoka nchi za nje huko. Pia inakushawishi wewe uweze kujibu maswali. Unapojibu maswali unaweza kujipatia kuanzia dola 1, dola 2 mpaka dola 10 kwa kila survey. Lakini pia unaweza kujipatia pesa kwa kushirikisha watu wengine waweze kujiunga na hiyo app ya Survey Junk na ukajiingizia kipato. Unaweza kuingiza mpaka dola 500 kwa kujibu tu maswali, kwa kushawishi watu waweze kujiunga na hiyo program ambayo inajihusisha na tafiti duniani. Lakini katika app ya pili ambayo tunataka kuizungumza katika siku ya leo ni app inaitwa Inbox Dollars. Inbox Dollars pia ni app au tovuti nyingine ambayo inakupa ziada kwa kujisajili tu. Inbox Dollars inatokea pia kuwa moja ya program kubwa za uchunguzi huko nje kwa sasa. Wanalipa au wamelipa zaidi ya dola 56 milioni, yani milioni 56 dollars US dollars kwa watumiaji wao. Kwa hiyo ni hapo ambao inalipa vizuri, nayo pia inajihusisha na mambo ya tafiti nyingi. Huwa wanalipa kuanzia 0.50 dollars mpaka dola 5 kulingana na urefu wao wa hiyo survey ambao watakuwa wamekupa, au kutokana na uchache pia ulipa mpaka dola 10 au zaidi kutokana na jinsi survey itakavyokuwa. Lakini ingawa lengo ni tafiti, unaweza kupata pesa kwa kumaliza shughuli zingine pia, kama kutazama video au kucheza michezo mbalimbali ambayo wameweka mle games. Unaweza hata kutumia program kuchapisha kuponi au kupata pesa pia kwa kuchapisha kuponi. Mara tu unapokuwa na alama za kutosha au zile point ambazo unakuwa unazikusanya kupitia hiyo Inbox Dollars, unaweza kupokea malipo yako kupitia Visa au kadi ya zawadi inaitwa gift card. Sawa. Jifunze zaidi au soma zaidi kuhusu hiyo app ambayo inaitwa Inbox Dollars. Nao pia ni app nzuri. Lakini app namba 3 ambayo naweza kukufundisha leo inaitwa Swagbucks. Swagbucks ni jina lingine kubwa linapokuja swala la program za uchunguzi. Ni Swagbucks. Swagbucks inafanya kazi zaidi kama wavuti na kivinjari ambacho pia kuna program ambayo unaweza ukatumia. Daima kuna tafiti nyingi zinazopatikana katika hiyo apps, lakini unaweza kujaza maswali machache ya kwanza ili uambie kuwa ustahiki na haupati chochote. Hii inaweza kukatisha tamaa kidogo, lakini utarekebisha mchakato kwa muda. Unaweza kurekebisha kwa sababu unaweza ukaomba lakini ukakataliwa. Unaweza ukapata Swagback kupitia anwani ya shughuli zingine. Pia unaweza kuwa ni rahisi katika kujisajili kwa jarida au kutimiza offer. Lakini njia za zawadi ni pamoja na kucheza michezo na kutazama video. Kwa unaweza kutazama video na ukafanya nini, Swagbucks wakakulipa malipo yao kama kawaida. Kuna bonus ya kujisajili ambao ukishajisajili tunapewa dola 5 ili mradi tu upate alama za kutosha ndani ya miezi yako michache ya kwanza kwenye wavuti yao. Na inawezekana kuanza kutoa pesa mara tu unapofikia dola 3. Kwa unaweza kutoa pesa yako ukiwa na kiwango cha chini kabisa. Unaweza kupata asilimia ya kile mtu yoyote anayemrejelea anapata pia. Kwa kila mtu ambaye utakuwa unamshawishi kujiunga na Swagbucks atakuwa anakupa asilimia au utalipwa asilimia ya kile kiasi ambacho anapata. Zaidi ya dola 241 milioni imeshalipwa na hiyo app ya Swagbucks. Lakini app ya 4 ambayo tunaenda kuangalia katika siku ya leo ambayo pia inajihusisha na mambo ya survey, pia ni app inaitwa Rifepoint. Rifepoint inawasaidia watu
kuishi tu katika maisha yao ya programu ya utafiti. Life point hii inaweza kuwa sio kweli isipokuwa utaratibu wako wa kawaida wa kila siku unajumuisha upimaji wa bidhaa na kula wakilini na njia nzuri ya kupata pesa kwa kufanya kidogo sana. Kwa hiyo hii life points ina kwamba unakuwa unakupewa bidhaa, unazitest. Ukishazitest unaangalia kwamba zipoje, una comment, unaangalia quality yake, pia unapata kipato kupitia hiyo apps ambayo inaitwa Life Times. Unaweza kushirikisha watu pia wakajiunga katika programu hiyo eneo la kazi, na pia ikawa wazi kutoka nchi zote, iko wazi na nchi yote inaweza kujiunga. Na hizo programu zote ambazo nimetangulia kuzitaja huko nje nyuma, hizo apps ni nchi yote inaweza wakajiunga. Kwa utapewa alama 10 bure ukiandikisha, kama ukimsajili tu mtu unaweza kujiingizia alama 10 sawa, ambazo hizo zinakuwa ni kama point ambazo zinakuja kukupa pesa baadaye. Lakini apps ya namba 5 ambayo naenda kukupa katika siku ya leo inaitwa National Consumers Panel. National Consumers Panel au NCPAN ni jopo la watumiaji la kitaifa linaloongozwa na watafiti wawili wa ufahamu wa utumiaji, ambaye mmoja anaitwa Nelson na mwingine anaitwa Eli. Mara tu unapojiandikisha nao unaweza kupata pesa kwa kuruhusu kampuni kufuatilia tabia zako za mtandao za kila siku kwenye vifaa, anwani na pia kwa kujibu maswali. Kwa hii kampuni utakapojisajili utakuwa unafuatilia namna unavyotumia mtandao, lakini pia watakupa kwa kuunganisha watu na kufanya utafiti wa masoko vitu mbalimbali, na kuruhusu kampuni kufuatilia tabia zako kufanya ni vitu vinavyokuwa unavifanya unapokuwa unatumia mtandao, na pia kwa kujibu maswali ambayo watakuwa nakupa ambayo inakuwa kama survey. Anakwambia dola 10,000 hutolewa tu kwa watumiaji kila mwezi. Kwa hiyo inalipa karibu dola 10,000 kwa watumiaji kwa kila mwezi. Hivyo wengi uzunguka, pia unaweza ukafanya swipe stake ikakusaidia kupata zaidi. Kwa bahati mbaya hakuna chaguo la kupata pesa, sababu zote ziko katika mfumo wa zawadi. Kwa kila kitu kinakipo katika mfumo wa zawadi katika hiyo app yetu ya National Consumer Panel. Unaweza pia kutumia programu hiyo kwa kurudishiwa pesa kwa kuchanganua barcode za vitu, kuchanganua zile barcode za vitu ambavyo umenunua, ili mradi utoe habari juu ya duka ulilonunua na gharama ya bidhaa hiyo. Pia kuna masomo maalum ambayo hutoa fursa ya kupata zaidi. Kwa hiyo unapokuwa tumia hiyo hapo ukinunua kitu online, unaweza kuripoti kama umenunua kiasi gani. Kuna baadhi ya points utazipata kupitia hiyo app ya National Consumers Panel. Lakini app namba 6 ambayo tunaenda kujadili leo inaitwa Pinecone Research. Pinecone Research kwamba ni app ambayo inajihusisha na mambo ya utafiti. Sio maarufu sana kama programu zingine zilizotangulia, ina maoni machache tu kwenye duka la Apple. Hiyo ni kwa sababu watu wengi wanapendelea kutumia kwenye kompyuta, lakini bado inawezekana kutumia programu hiyo ukipenda. Baadhi ya tafiti zinahusisha upimaji wa bidhaa, kwa hivyo unaweza kupata zawadi za bure. Kwa unapokuwa una test ile bidhaa unaweza kupata zawadi, ingawa kwa kweli huwezi kutoa pesa mara moja. Chaguo la chini la pesa ni dola moja tu, ambayo ni ya chini sana kuliko tovuti zingine zinazofanana. Channel au apps ya 7 ambayo unaweza kutenda kuiona pia unaweza kuingizia pesa inaitwa Opinion Outpost. Kwamba Opinion Outpost kwamba ni jarada la nje hufanya utafiti, anashubisha kufanya utafiti wa mashirika ya umma kama serikali na biashara. Pia kila uchunguzi huchukua dakika 10 mpaka 30, na ukishamaliza uchunguzi huo kujibu maswali ya survey hayo watakutumia kuanzia hadi dola 5, ambayo inalipa vizuri katika ulimwengu wa utafiti mkononi. Kwa hiyo ni kati ya ambazo zinalipa vizuri hiyo Opinion Outpost. Unahitaji tu kupata alama 5. Unahitaji tu kupata alama za dola 5 kabla ya kujiondoa. Na unaweza kupokea mapato yako kupitia PayPal au kadi ya zawadi. Lakini nyingine inaitwa iSay. iSay inakuja programu ya iSay. Kasi ni muhimu sana, na programu ambayo inakuja kwa kasi. Utatumiwa taarifa ya papo hapo uchunguzi utakaopofunguliwa, na ni juu yako kujiunga kabla kukutana na kofia ya mshiriki wao. Kwa hii ni app ambayo unaweza kujiunga pia, ambayo inajihusisha na mambo ya survey na maswali. Lakini tafiti zingine zinategemea bidhaa za upimaji, ambayo inaweza kumaanisha kupata zawadi za bure. Walakini ingawa unaweza kupakua programu
kwenye simu yako, tafiti zingine zinahitajika kukamilika kwenye kompyuta au kompyuta ndogo. Kwa hiyo hii app unaweza kuitumia kwa kupitia simu, lakini kuna baadhi ya tafiti ambazo ni kubwa unaweza inakulazimisha utumie kompyuta. Kiasi utakachopata huwa kidogo sawa tu na dola chache kwa alama kila wakati au hata kidogo. Lakini hiyo sio mbaya kwa uchunguzi wa haraka na nambari zinaweza kujumuishwa haraka. Mara tu unapofikia kizingiti sawa cha dola 5 au unapofikia umeingiza umeweka dola 5 pale, unaweza kutoa pesa kwa PayPal au kudai kadi ya zawadi. App yetu ya 9 inaitwa MyPoint. MyPoint ni program nyingine ambayo inaunganisha huduma na shughuli nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea. Sehemu yake kubwa ya kuuza ni faida ya kurudishiwa pesa. Kwa hiyo unauza kitu lakini unarudishiwa pesa. Unaweza kudai hadi 40% kurudi kwa wauzaji wengi, lakini unaweza kupata kwa kukamilisha tafiti na hata kutazama klipu za video ambazo unakuwa umewekea. Faida kubwa kabisa ya MyPoint ni bonus ya kukaribisha watu ambao unapewa dola 10 ambayo utapokea mradi utumie dola 20 au zaidi kupitia bandari ya ununuzi ya MyPoint ndani ya mwezi mmoja. Haipaswi kuwa ngumu sana, kwani unachohitaji kufanya ni kununua kitu mkononi. Basi hiyo ilikuwa inaitwa MyPoint. Lakini app ya mwisho ambayo naenda kuisema leo ambayo ni namba 10 itakuwa ni ShopKick. ShopKick. Hii ShopKick sio mtaalamu wa tovuti ya uchunguzi sana, lakini utaulizwa maswali kulingana na shughuli zako za ununuzi. Kwa hii itakuwa inakuuliza kutokana na jinsi unavyonunua maswali. Wakati wote unaoenda kununua, ShopKick atakupa vidokezo vya kuingia dukani, scanning board za msimbo na kujibu maswali juu ya safari yako. Hii inafanya uzoefu wa maingiliano au muingiliano na kusisimua kidogo kuliko programu zingine. Unaweza pia kupata alama kwa kutazama video, kukagua bidhaa kwenye duka la mkononi na kuchukua tafiti zaidi za kawaida. Kwa hizo ni app 10 ambazo nimejaribu kuzisema ambazo zinaweza kukupatia pesa. Kwa leo nitaishia hapo, na nimesema app ya kwanza, tukianza mwanzo kabisa, nilianza na SurveyJunk, lakini nikaja app ya pili inaitwa Inbox Dollars. Hizo zote zinakupatia pesa. Ya tatu ikawa ni Swagbucks, ya nne ikawa ni Rife Points, na ya tano ikawa ni National Consumer Panel, lakini hii ya sita ikawa ni Pinecone Research. Pinecone Research ambayo leo tumeenda kuangalia kwamba ni research maarufu sana, hivyo inaweza kukupatia pia nayo pesa. Lakini tukaangalia pia Opinion Outpost, pia tukaangalia nyingine inaitwa Isay, na nyingine tukaenda kuangalia MyPoint. Hizo ni kati ya apps muhimu ambazo zinaweza kukupa pesa. Bila kupoteza muda, labda ni kazi kidogo kwenye hii ya sita ambayo inaitwa Pinecone Research. Nasema ni utafiti ambao ni maarufu sana kama program, ina maoni machache na kwenye duka la Apple. Hiyo ni kwa sababu watu wengi wanapendelea kuitumia kwenye kompyuta. Kwa hiyo inakuwa ni kama app ambayo haina watu, lakini ina watu wengi na ina malipo mazuri. Hizo app zote 10 ambazo nimezitambulisha leo zinaweza kufanya wewe ukatengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi au ukatengeneza kupitia kompyuta yako ambato, yani laptop. Kwa hiyo ili kupata app zingine nitaendelea katika video ijayo. Naomba subscribe hapo ili video inapokuja ijayo, ambapo nitakuja kutoa tena app zingine 10 ambazo unaweza kuingiza pesa kupitia simu yako ya mkononi, yani online money. Usiache kutufuatilia Bongo Money, tuna maujanja mengi, tuna trick nyingi sana za kuweza kujipatia pesa yako ukiwa nyumbani. Asante sana kwa kunisikiliza, nikutakia